kukushufaia, kukuombea siku ya Kiyama, zikimwambia Rabbi, Qur'ani ikimwambia huyu alikuwa akiacha usingizi wake na mapumziko yake kwa ajili ya kunisoma mimi kitabu chako, naomba umsamehe makosa yake. Sasa Qur'ani haitochukua nafasi hii ila pale uwe kile ulichokuwa ukikisoma ndicho unachokifanyia kazi. Iwe Qur'an umejilazimisha kuisoma tilawatan, unaisoma, hifdhan unaihifadhi, lakini amalan vile vile unaifanyia kazi Qur'ani. Iwe maisha yako, tabia zako zimelingana na Qur'ani unaoijua. Isije kuwa ukisoma Qur'ani mtu asikia raha, lakini akija kwenye utendaji wako, akikusikia wasoma Qur'ani sema mashaallah, hafidhakallah, si ndio? Anakuombea dua, lakini ukifika kwenye tabia zako anasema a'udhu billah. Yatakikana msomaji Qur'ani aijue Qur'ani ina malengo kwake, kama anavyotakikana aisome, ahifadhi Qur'ani, ajue maana yake, tafsiri yake na kuizingatia, lakini vile vile Qur'ani iweko kwenye maisha yake. Na nimechagua kitengo kimoja katika vitengo ambavyo Qur'ani inatuzungumzia. Qur'ani inazungumza aqida, Qur'ani inazungumza ibada, Qur'ani inazungumza sheria na miamala, Qur'ani vile vile inazungumza kuhusu tabia. Wanasema wanavioni wa malezi katika aya 6236, aya 1540 katika Qur'ani, aya 1540 zinazungumzia akhlaq, makarimul akhlaq. Ndani ya aya 6236, aya 1540 zinazungumzia nini? Akhlaq. Ina maana kwamba akhlaqi ni chombo kikubwa. Kwa nini aya za akhlaqi ziwe nyingi? Kwa sababu akhlaqi ndio inaolinda ibada yako. Wanafunzi tuweni pamoja. Ukiziangalia aya zinaoamrisha ibada, sala, saumu na zaka na nini, zote ni aya 130. Qur'ani aya zinazoamrisha ibada, kupractice ibada, ni aya 100 na ngapi? 30. Lakini aya zinazozungumza tabia kwa hali zake zote ni aya 1540. Hapa tunapata mwongozo gani? Kwamba muumini anayemwabudu Allah atakikana awe na tabia bora zaidi. Tabia yako, ibada ni mbegu inayotoa matunda ya tabia. Ile ibada ni mti. Tumeelewana? Muumini ni ile imani ya muumini, au muumini kwa jumla ni mti. Akida yake ni mizizi ya ule mti, lakini ule mti wake, ile stem, kigogo chake kile ni ibada na matawi yake, lakini matunda yake ni nini? Makarimul akhlaq, ni tabia. Mwenye akida mzuri anakuwa na ibada mzuri, mwenye ibada mzuri anazalisha tabia mzuri. Tuko pamoja? Jambo ambalo leo limekosekana kwa wengi katika wale wanaoamini, waumini. Tumekubali leo kuwa na
ibada na akida sahihi ya la ilaha illa Allah, tunaichukia shirki na ndugu zake wanaofanana katika kumshirikisha Allah na ukafiri na sababu zake. Alhamdulillah, tunazibeba swala 5 vizuri, tunabeba saumu vizuri, tunasoma Qur'an, tunamtaja Allah. Hizi ni ibada, lakini pamekuwa na kudorora kwa hali ya juu sana upande wa nini? Upande wa nini? Na vijana, ufundishaji wangu ni mimi na nyinyi, tumeelewana? Wajua wakati wote ukifanya jambo peke yako linakuchokesha, si ndio? Ukitaka jambo lijepesi, shirikiana na wenzio, au sio? Wanasema wasikizishe watasahau, washirikishe watakukumbusha. Hiyo katika kaida za ufundishaji. Wasikizishe watafanya nini? Watasahau. Washirikishe wao watafanya nini? Watakukumbusha. Halitoki. Tumeelewana? Kwa hivyo tutakwenda pamoja. Tuko pamoja. Kwa hivyo Allah tabarak wa taala amemfanya mwenye kusoma Qur'an kwamba afikiwe kuwa mzuri katika kila nyanja ya maisha, kwa sababu Qur'ani haikulekezi ila pazuri. Msomaji Qur'ani unamfanya mtu, unampeleka Qur'ani inampeleka mtu sio tu kwamba